tutakiwa tuna ndege yetu zamani sana, tunazunguka ndege yetu. Nafikiri ndege kama ambayo nilitumia wakati niko Marekani, ndege yangu ilikuwa kama vile lakini yenyewe ilikuwa Charger 601. Unaona bwana, so ametuchelewesha, lakini Mungu amekusudia yake, kwa sababu nilikuwa nisha plan mpaka kufika mwaka huu nilikuwa sitaki tena kusafiri na ndege za commercial. Kwa nataka kusafiri na ndege yangu tu. Apart from that pia nilikuwa nataka watu wengine wanataka kutumia, kwa sababu Tanzania hatuna ndege kubwa za vile. Unaona nikisafiri nchi zingine labda anakuwa nikitumia ndege za nchi zingine kidogo zinakuwa kubwa zaidi. Nyumbani kwetu tunazo mfumo hizi. Hatunaga zile kubwa sana. Sasa mimi nilikuwa nimenunua kubwa ya kwangu, ila wakaniletea ujanja, wakaniingiza mjini kidogo, wakanipiga kama bilioni 4 na kitu. Unajua na niliota nazungumza nao kwa kipindi hapa. Polisi wanafahamu. Nilikuwa nafuatiliwa na serikali, wanasaidia kuona haki yangu nipataje. Na wameshaanza kidogo kiasi kwanza kurudisha. Sasa unajua ukipiga bilioni 4 unapagawa, kwa nilipiga mwaka jana unajua. Tuliwalipa kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, tulitegemea jet mpaka kufika mwezi wa 8 mwishoni ushafika. Kazingua soka tu. Kwanza wakatuvunjisha heshima kuonekana kama tumetangaza uongo. Tunaonekana tumetaka sifa. Tushamaliza maisha ya sifa. Sasa hivi ni wakati wa kufanya vitu ambavyo tunaipa nchi yetu hadhi na thamani. Vitu wa kufanya vitu ambavyo vijana wengine nao wanaangalia kuona kama kitu kinawezekana. Na mimi mara nyingi ni mtu ambaye napenda kutumia nafasi yangu kuonesha vijana wenzangu wa Kitanzania, hususan tunatokea chini, kwamba kila kitu kinawezekana.